Hai, leo nitaenda kukuonyesha jinsi ya kutumia perspective grid tool kwenye Illustrator. Kwanza uta create new layer, then utatengeneza kitu unachokitaka. Maybe mimi nataka nitengeneze kitu chochote, mfano black, then ni type chochote, mfano kiandika zero. Nataka font ziwe compressed, mfano font ni organized. Nataka iwe extra, nataka iwe ni black, then nataka ziwe ni herufi kubwa tu. Then nitaziselect zote, nitazialign sawa. Nikishamaliza nitaziduplicate zote, then hapa chini nitaandika nikishamaliza nitaselect na hizi zote nitazi align horizontal na vertical, zitakuwa ziko sawa. Then nitazi group hizi na nitazi select na hizi na zenyewe nitazi group. Nikishamaliza nitazisogeza pembeni na hizi nitazisogeza pembeni, then nitakuja hapa, nita click, itakuja then nataka ni set. Ukibonyeza hizi anchor point unaimove, kwa hiyo utaiset wewe unavyotaka. Kwa hiyo nitabonyeza na hii hapa, nataka iwe hivi. Hapa unaongeza ukubwa kwenda juu na chini. Hizi ni hizi anchor point za hizi zingine. Kwa hiyo ukishamaliza unahitaji hadi hapo ni sawa. Kwa hiyo hapo nimeshamaliza. Hii hapa inakusaidia wewe kujua kwamba sasa hivi una hiyo text yako utaiweka sehemu gani. Hii kwa hiyo hapa inakusaidia. Kama hutaweza kuiona hii, uta double click hapa, itakuja hii. Kwa hiyo uta click hapa, huwa mara nyingi unakuta hapa kwa click. Kwa hiyo uta click hapa, utacheki. Kwa hiyo utachagua upande. Mimi nimechagua iwe hapa, lakini unaweza ukachagua iwe kokote chini huku au huku juu. Kwa hiyo ukishamaliza sasa utaselect eneo lako, mfano ile hapa. Ukishamaliza nitakuja hapa, nita right click, then nitakuja nitachagua perspective. Kwa hapa inanionyesha kwamba naweka kwenye ile ya blue. Kwa hiyo ni hapa. Kwa hiyo nitaidrag tu hivi. Nikisha drag itakaa, nitaikuza mimi ninavyotaka kulingana na mahitaji yangu. Kwa hiyo mimi hapa nimeona iko sawa. Nikimaliza nitachukua na hii nitaiweka hapa. Hapa sasa itabidi nije hapa kwenye perspective nichague kwamba sasa hivi nataka hii sehemu ya orange ndo nifanyie effect yangu. Kwa hiyo nita right click, nitachagua perspective. Kwa hiyo nitakachokifanya sasa hivi kitakuwa kwenye perspective ya kutoka huku kuja huku. Kwa hiyo nitai click, then nitaisave tu hapa. Unai click na ku drag, yenyewe inamaliza mambo mengi. Kwa hiyo utaiweka hadi hapo, utaishika na hapa, utai align zile sawa. Utashika na hii anchor point na hapo ni sawa. Utashika na hii hapa. Kwa hiyo hii perspectives tu, ukitakapoingiza text litaweza tena kuwa editable, bali yenyewe itaiconvert, yani ita expand moja kwa moja. Ndio maana unaona kila text iko selected. Kwa hiyo uta double click. Sasa watu wengi huona wakishaweka hii perspective wanashindwa kuitoa. Jinsi ya kuitoa, unakuja kwenye view, unakuja hapa kwenye perspective grid, then unakuja hapa hide. Ukisha hide ni hapa. Kwa hiyo ni wewe utachagua hii ya huku, uta ungroup, utakuja na hii ya huku,
ungroup. Hapa sasa ni wewe unataka kuweka nini? Unataka kuweka labda gradient, ni sawa, unachagua nataka gradient yangu iwe ni njano huku, then nataka itoke chini kwenda juu, kwa hiyo ni -90. Then huku nataka niweke yellow, pure yellow, kwa hiyo itakuwa hivyo. Kwa hiyo ukishamaliza kuweka huku, utakuja na huku, utakuja hapa, utachagua, utaiselect, then utaselect color ya huku. Ukishamaliza yenyewe utakuja hapa, umeshachukua ile gradient ya upande wa pili, kwa hiyo utachagua na yenyewe kwamba gradient yako itoke chini kwenda juu, kwa hiyo utachagua -90, hide, utakuja hapa. Kwa hiyo hii ndio njia rahisi na ndo namna ya kutumia perspective grid tool. Usisahau kusubscribe, like na kushare.